Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imesema imezuia njama kubwa ya kumpindua kiongozi wa utawala wa kijeshi Kapteni Ibrahim Traore, ambapo inadai kuwa wapanga njama hao walikuwa wakifanya kazi kutoka nchi jirani ya Ivory Coast. Waziri wa usalama Mahamadou Sana alisema kuwa jaribio hilo la mapinduzi liliongozwa na wanajeshi wa sasa na wa zamani waliokuwa wakishirikiana na viongozi wa makundi ya kigaidi. Alisema kuwa mpango wao ulikuwa kushambulia ikulu ya rais wiki iliyopita. Lengo kuu, alisema, lilikuwa ni kusababisha vurugu kubwa na kuiweka nchi chini ya usimamizi wa shirika la kimataifa. Alitoa kauli hiyo kupitia televisheni ya taifa siku ya Jumatatu. Kapteni Ibrahim Traore aliingia madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi mwezi Septemba mwaka 2022, akimuondoa Kanali Paul Henri Damiba aliyekuwa ameahidi kurejesha usalama, lakini akashindwa kudhibiti mashambulizi ya makundi ya wanamgambo. Traore akiwa na umri wa miaka 34 wakati huo, alikuwa kiongozi mdogo zaidi barani Afrika. Tofauti na watangulizi wake, Traore alipokelewa kwa hamasa kubwa na sehemu kubwa ya wananchi, hasa vijana waliomwona kama mzalendo na mkombozi. Aliahidi kuweka mbele maslahi ya taifa, kupambana na rushwa na kuongeza juhudi za kijeshi kukabiliana na ugaidi uliokuwa umekithiri nchini Burkina Faso. Tangu alipochukua madaraka, amejitahidi kuimarisha jeshi, kubadilisha mikakati ya usalama na kuanzisha ushirikiano mpya wa kijeshi na Urusi, huku akikataa uhusiano wa karibu na Ufaransa. Hatua imepokelewa kwa hisia mseto kimataifa, lakini kwa kuungwa mkono na sehemu kubwa ya wananchi wa Burkina Faso. Lakini pia katika maendeleo ya kawaida ndani ya nchi, kuanzia miundombinu mpaka huduma mbalimbali, kwa miaka miwili kuna tofauti kubwa, akijitahidi pia kuinua sekta za kiuchumi ikiwemo kilimo iliyokuwa imedorola kwa miaka kadhaa. Umaarufu wake na namna anavyovaa kijeshi, kutembea na silaha kiunoni na kusalimiana kwa kukunja ngumi ama tano, kumemweka kuwa kiongozi wa kipekee barani Afrika. Na hii imekuwa ikitokea katika nchi nyingi ambazo viongozi wanakuwa wakiingizia madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi, huwa zinakosa utulivu, ambapo kuna kama jinamizi hivi la kupinduana linakuwa na mwendelezo, na utulivu unakuja wakati ambao kiongozi wa kijeshi anaporudisha utawala kwa raia kwa kufanya uchaguzi ambao utampa ushindi wa kuwa rais. Maadui wanakuwa ni wengi na wanakuwa ni ndani na nje ya sehemu ambapo mtu anakuwa anatokea. Naona kabisa wao walikuwa wamelenga kabisa kuweza kuanzisha vurugu ambazo zingekuwa zinapelekea taifa hilo la magharibi kukumbwa na machafuko kwa muda kadhaa, ambapo jaribio hilo limehusisha wanajeshi wa zamani na wa sasa ambao walikuwa wakishirikiana na makundi ya kigaidi kwa nia ya kuiweka nchi chini ya usimamizi wa kimataifa, kitu ambacho Traore amekipinga kwa muda mrefu, ambapo kamanda ambaye ni mkuu wa kitengo cha ujasusi nchini Burkina Faso ndiye kamanda ambaye amefanikiwa kuzuia majaribio yote ya kuuawa kwa Ibrahim Traore. Huyu anaitwa Oumarou Yabre, ndio ameweza kupambana kuhakikisha kwamba rais anakuwa sehemu salama kabisa bila kupitia mapinduzi yoyote. Naambiwa kwamba kulikuwa na mpango wa kuvamia makazi ya kiongozi wa nchi hiyo Aprili 16, lakini ukazuiwa waliokuwa maafisa wa jeshi Meja Jehoani Compaore na Luteni Abdramane Bahri, wakitajwa kuhusika na masuala hayo. Na wiki iliyopita maafisa kadhaa wa jeshi walikamatwa kwa madai ya kuwa na mpango wa kusababisha vurugu nchini Burkina Faso, ambao tangu mwaka 2015 imekuwa ikisumbuliwa na makundi ya kigaidi. Rais huyu Kapteni Ibrahim Traore, ambaye amekuwa na mvuto sana barani Afrika na hata nje ya mpaka ya bara la Afrika, amekuwa amepambana kwa kiasi kubwa kuhakikisha kwamba anairudisha nchi katika mstari. Amehakikisha kwamba masuala mazima ya kiuchumi yanakwenda, amehakikisha kwamba masuala mazima ya kilimo na nyoka, nchi imekuwa inapendeza hivi sasa. Ukimtizama yeye kama rais, amejitahidi kwa kiasi kikubwa kuweka misingi ambayo
imekuwa ni mizuri. Hadi watu wengi wamekuwa wakifanisha kwamba anapaswa kuwa kiongozi wa mataifa mbalimbali barani Afrika, kwa amenusurika kuweza kupinduliwa. Bwana, hii ni Mbayu TV, ni kukumbushia kama bado hauja subscribe katika YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Niite David Edward.